What's up guys, what's up? Good morning. Mko aje? Bado kahoma kajaisha lakini kanaisha kako almost waku. Anyway, leo nataka tupige story moja moto sana. 70% watu washaifanya kazi gap, the 90% chance, they have 90% chance ya kurudi tena gap. Ndio unasikianga kuna ex-gaff. Ulikuwa umeshafanya kazi gaff na ni watu wengi sana washaifanya kazi gaff, wamerudi tena. Kwa nini? Hey, how? That's what I'm talking about. Kwa nini? In 2016, nilikuwa na best mmoja Mganda. Huyo Mganda tulikuwa tunafanya na yeye. Akachapa akapata 20,000 dirham. Sasa 20,000 dirham kwao ni 20 million. Juu dira moja huku sasa kwao Uganda inakuanga 1000. So ukipiga times nini times zinakuja 20 million. Ah, jamaa kichwa ikaruka. Unajua noma moja watu ufanya. People from nini? Humble background. Wacha nisiseme poor background. Humble lakini ni hiyo poor. Unaona? Ukipatanga tu pesa huwa unapata excitement. Excitement kubwa sana. Nishawaambia kupata milioni yangu ya kwanza ilinisumbua sana. Nilichafua watu. Kai. Mungu nirudishie pesa mingi sana. Saa hii nimesoma. I'm grown up. Anyway, huyo jamaa akaenda kwao Uganda. We, hey, akanikamwambia mkuu, kwa nini usiende ununue kashamba alafu urudi tena uchapachape kazi? We, kaniambia hapana, wewe ujui fomu, hii pesa ni mingi sana mkuu. Hii pesa ni mingi sana kwetu. Ndena ninue kagari, haka nichapia hesabu. We, haka nipigia hesabu poa sana, hesabu fiti. Lakini, kupiga hesabu huku, ukipiga hesabu kwa kichwa yako, na vitu kwa ground, ziko hivi. Hii hesabu iko hivi, ground nayo iko hapa. Very different waku, vitu different sana. Akaenda Uganda. Sijui alinunua gari, sijui akaoshwa pesa zingine, sijui nini. Unajua kuna wajanja mtaa, wanakuanga wamewagoja. Kuna wajanja wanakulanga mifuko za watu. Akili waku, akili. Hao watu wako mtaa wengi wanakula akili zao. Wakipata farafara umezubaa nini? Chapa idhale. Wanakukula pesa yako. Hey, unaanza kulia. Huyo jamaa aliena sijua akapea mtu 10,000, sijua mtafutie gari, sijui nini, huyu jamaa akamtoka. We, hey, wacha kijana, anza kukuliwa na shida huko. Pesa zingine akatumia, sijui alifanya nini, sherehe, nini. We, waku. Msijaze na mta, itakupiga steak vibaya sana. Chances za kurudi huku, ziko juu sana. Huyo jamaa, within 6 months, imagine 6 months, miezi sita. Yeah. Alianza kunipigia masimu. Mkuu, sijui ni aje, mambo imeharibika sana, natafuta agent nirudi. Nikamwambia urudi tena mkuu. Na unajua mtu akiwa natupesa, akuwa inipigia before. Mtu akiwa natupesa, ukumbukangi mabeste, au kumbukangi, wale watu wanaweza kukusaidia. Hiyo time ndio unaitwa mkuu, mta, unapaka ma makeup. We, hey, si ndio utoboke, pesa iishe. Watu, pesa ikiisha, watu kutoka vibaya sana wakuu. Wacha ni wachanue. Ukiwa na tupesa, hey, mimi nishawaambia, mpaka nilienda ngamta, wale walika ya baba yangu wananiamkia kiti. Ya tikaraha mzuri, haa tukaanoka ikaraha nini kurogama. We, hebu niambie, ukikubali hiyo kusifiwa nini, utapotea. Usikubali kusifiwa, stay on the same side ulikuwa kitambo. Unaona, ulikuwa utaki kusifiwa kitambo nini, unajua line yako ni hii. Pitia hiyo line hata ukiomoka. Unaona, hiyo pesa inakufanya ukue na kajoto nini usifiwe. Usikubali hizo sifa, wachana nazo. Mimi hata sitakangi mtu aniite sijui mkubwa, sijui mheshimiwa. Nonsense. Staki uniite hivyo. Unaniita hivyo alafu ndio nini? Mimi nikihisi hivyo, napiga magoti naomba. Nihisi ati kuna ka pride ndani yangu.
Napiga magoti naambia Mungu usikubali nikuwe na pride hii dunia. Anyway, mkuu akaanza kunipigia. Sasa mpaka pesa ya agent hawezi pata. Hawezi pata. Lakini sasa unajua ananiitisha pesa ngapi? Kama 150,000 za mtaa. Hata kama ni wewe unaweza mpea. Utampea aje? Alafu si jamaa wa kadri yako. Ni mtu tu mlipatana hapa ile ubeste nini nini we. Nikamwambia mimi bro, hiyo haiwezekani. Nikamwambia ukweli tu, ambianga mtu ukweli. Kuliko udanganye mtu, nitakutafutia. Unajua watu wengi wanafanya hivyo. Tulia, wacha ni kuna pesa na goja, agado, nonsense. Ambia mtu ukweli. Nikamwambia mkuu, hata kama ni wewe, mean life umenipiga mistake mtaa. Uko huku, hauwezi nitumia. Ile kusema mbele ya Mungu ukweli, sema ukweli. Wacha ukweli isimame. Nikamwambia wewe kama ni wewe uwezi nitumia hiyo domo. So fanya hivi, mimi siwezi kukutumia na siwezi kukudanganya nitakutumia ukuwe na hope. Wacha niwe hiyo hope, utafute njia ingine. Unaona? Watu wenye wanaekala watu hope. Sijui nitakutafutia kesho, wacha niangalie niko na kadili fulani. Wacha ni ujinga. Unaeka huyo mtu na hope. Hata yani huyo mtu akasirike, akuchukie. Baadaye atakuja kuona uliko unamsaidia. Unaona? And in deep inside you, unajua, wewe huwezi msaidia. Mwambie, mimi niambia huyo jamaa, mkuu, hiyo pesa mimi siwezi kukutumia. Kabisa kabisa siwezi. Unaona? Huyo jamaa, akapoteza hope kwangu. So akatafuta njia nyingine, njia nyingine. Anyway, after sijui mwaka, alikuja huko ameparara. Na kukonda. Anyway, after kukuja huku tena, tulionana, nikamjenga macho, nikamwambia karibu tena hustle. Nikamuuliza mkuu, saa hii utaenda after how long? Guess aliniambia nini? Waku, guess aliniambia nini? We. Mta, alikuwa amepigwa stake sana na maisha. Vibaya sana. Anyway, aliniambia atarudi after miaka kama 7 hivi. Nikamwambia tulia. Enda vacation after miaka 2, rudi hustle. Mimi na advice watu, kama uko na chance huku, usikimbilie maisha mtaa. Usikimbilie maisha mtaa. Ati unakimbilia maisha, sijui, uko na tupesa umepata sijui 1,200, 1,300. Hiyo ni pesa kidogo sana. Invest kwanza, invest. Mashamba ziko, Kamuru, Naivasha, Nakuru. Sasa hii naonanga mashamba zingine ya mpaka Mombasa. Watu wanapelekwa na ndege na unalipa sijui 10K. Ulisikia hapo hiyo design. Anyway, siko hapa kuongelea hiyo mambo ya Mombasa mashamba. Ati unaitwa nini? Marindi. Waku. Mimi sitaki kuongelea hiyo mambo ya mashamba. Ati unalipa 50,000, unapelekwa na ndege, unapelekwa hoteli kukula, alafu ati kuna shamba yako sijui umewekewa. Aje waku hapa. Tumia akili. Angalia. Aje Friday ni pesa ngapi? Tuseme 5K ama 10. Kurudi hivyo. We, alafu ubaiwe lunch ya dhao, dhao moja na 500. Kwani shamba ni 20K? Shamba ni 20K Kenya. Wewe, sitaki kuongelea hiyo story. Anyway, waku, mimi nataka mtu apange maisha yake vizuri. Usikuwe na haraka ya kutoka hii gafu. Heli ukae kama mimi 10 years, miaka 10. Ukijua unapanga maisha yako, unapanga pole pole. Unaona? Mimi nimeona watu wengi sana life umewapiga stay. Panga maisha yako hapa pole pole. Usikuwe na rush ya kukimbia. Invest. Weka ka kitu mahali juu ya kesho. Kesho ujui venye itakuwa waku. Aujui kesho venye itakuwa. Invest kitu mahali. In case life ukienda mtaa life kupiga stay, unaweza shika kashamba kako, uza. Anza maisha tena. Kuliko kuanza kutafuta sijui ma good conduct, sijui nini, ati urudi huku. Tulia. Chapa hata kama ni miaka 5, miaka 6, miaka 10. Tulia. Panga maisha yako. Maisha ichange ukienda mtaji uko na pesa kidogo. Niko na cases kama 4 hivi za watu wamepigwa stake na maisha. Umeenda tu pesa. Umeenda tu pesa mtaa ukaenda live ikakupiga stake. Ukaanza kutafuta nini? Mavisa za kurudi huku na maagent. Life itakupiga stake vibaya sana.
Panga maisha yako vizuri, pangilia. I know 30% of our family ni wana to fail in life. 30% ni wana to fail. Anyway, tuende next story. Tupatane hapa YouTube. Msubscribe waku. Subscribe, share na mabeste, tusaidie watu wengi, tuone ni aje. In case, watu wakienda mta, warudi huku gafu wafanyafanye. In case, watu wakienda mta, wajanjaruke wajue kenye wanaweza fanya. Anyway, much love and God bless you.